Kwenye ufundishaji wa physics isiwe associated na viboko, isiwe associated na field. Lazima tujenge mazingira rafiki ya ufundishaji, kwa maana ya mwanafunzi aone yuko huru, asione kwamba muda wote anapigwa. Unajua ukiwa una kiboko, mtoto anaona muda wote anapigwa hata kama hajakosa. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo it's very important that we build a very friendly, conducive and favorable environment for teaching and learning. Yeah. Kwa hiyo that was about, fikiria hiyo ni transfer moja tu ya heat inaitwa conduction. Transfer of heat by what? By conduction. Fikiria ni kwa vipi mtoto anaweza kaenjoy somo hili. Mtoto anaweza kaenjoy sana somo hili na hawezi kufeli. Mtoto hawezi kufeli, lakini mwanzoni pale mwalimu tulizungumzia habari ya introduction. When you are introducing this lesson, remember that this lesson is very abstract. Yaani uhalisia wake iko kwa kufikirika sana, kwa sababu mtoto haoni, mwanafunzi haoni joto linatembea. Hivi ukisema temperature au ukisema heat has been moving from point A to B, from hotter region to cold region, that's very abstract. Mwanafunzi analiona joto linatembea? Halioni. Mbinu mwalimu, mbinu sasa unafanyaje? Mwalimu mmoja niambie hapo. Utamwambieje mtoto kwamba, utamwambieje mwanafunzi kwamba utatumia mbinu gani? Maana tumeshajifunza mbinu kufanya introduction ya somo la heat, transfer of heat by conduction. Mbinu tumeshajifunza asubuhi. Mwalimu wetu atumia mbinu gani? According to the concept that we have learned previously, that to teach concept like methods of heat transfer, you can use the simulation to describe how those methods occur. Mimi hapa nitachukua, kabla yani nikiingia tu darasani pale nitakuwa nishaandaa kipindi changu vizuri, nimeandaa vifaa vyangu. Nitachukua chuma chochote tu, kwa sababu muda huo sasa sinarahisisha mazingira, yani siwezi kucomplicate vitu vingi. Nitachukua vitu ambavyo vipo kwenye mazingira yangu mimi. Nitachukua labda chuma chochote afu niwashe, kama shuleni hamna baseni bana, kwa kama mimi nilipo kwangu hamna baseni bana kama hizi. Nitachukua tu either nitaomba jiko la gesi sehemu yoyote, nikiweke kile chuma pale kwa muda fulani. Alafu nimwambie mwanafunzi shika hichi chuma huku mwisho huku. Kile chuma nikiweka kwenye gesi kule linapowaka, alafu nimwambie mwanafunzi shika huku mwisho huku. Moto unawaka huku, yeye ashike huku mwisho baada ya muda fulani. Yaani ashike kabla na baada ya muda fulani. Nimwambie wewe umeona nini? Amesema chuma chochote. Unaweza ukachukua hata copper rod yoyote iliyoko around. Upande mmoja ikawa inachoma, tunasema is the point of higher temperature. Yeye akashika. Baadaye ataachia, unajua. Akiachia maana yake ameshajua kwamba kumbe joto limekuwa likisafiri kutoka kule kuja wapi? Maana mwanzoni alikuwa amekishika tu vizuri. Baadaye anakuta kimefanyaje? Kimepata moto. Tunajaribu kufanya vile vitu rahisi kabisa vya kwenye mazingira yetu ili kujenga concept. Issue ni concept kwa wanafunzi. Watoto wanashindwa kusoma science kwa sababu wanakosa concept.